Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Green Tips FX. Leo nitakwenda kuelekeza tools ambazo zipo na nguvu na ni za kuziamini sana ukiwa una trade na ziko na reward kubwa, pia ziko na risk ndogo sana. Sawa. Hizi ni muunganiko wa tools mbili. Tutatumia tools mbili tu ambayo ni trendline pamoja na Fibonacci retracement. Sawa. Nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kuchora Fibonacci na jinsi ya kuchora kiusahihi trendline. Sawa. Tutachukulia mfano wa hii pair hapa GBP Audi. Tutakwenda kufanya analysis ya haraka haraka hapa tukianzia kwenye one day time frame. Hapa tunaona hii ilikuwa ipo kwenye upward trend. Ukichora trend yako vizuri hapa tunaona ilikuwa ni upward trend, lakini ilivunjwa hapa. Baada ya kuwa break hapa tumeona hii consolidation imetokea. Maeneo haya ni retest ambayo inafanyika, kwa kama ni retest tunategemea hii market push kwenda chini, maana sellers wachukue hili soko, take over hili soko. Kwa tumeshapata overview kwamba hii ni sio tena upward trend ila ni downtrend. Sawa, downtrend. Kwa kama ni downtrend tutakwenda kumaki key levels. Kwanza tutaweka ile resistance pale juu ambayo ni high ambayo iko na nguvu, haijavunjwa. Pia tutakwenda tunaona hapa kulikuwa kuna hii head and shoulder ambayo ni hii bega na hapa kichwa na hapa kuna bega. Lakini vipi hii head and shoulder? Market ili change structure, maeneo haya ilibadilika mwelekeo? Hapana. Tunaona hapa kulikuwa kuna strong zone. Sawa, kwa kuna hii support ambayo ilikuwa iko na nguvu sana na haikuvunjwa hiyo support. Kwa ni strong support, tutaimark hiyo support. Tunaona haikuvunjwa, na hata hivyo market iligusa hapo kujaribu kuvunja kwenda chini, lakini ilifail kwa mara ya kwanza na hapa mara ya pili, na kwa kuwa ni zone na hii tutahesabu kama mara ya tatu. Kwa tutategemea market iende itafute nguvu then ishuke kwa nguvu hayo. Na baada ya kuvunja hiyo support tunatarajia market pia ikishavunja ije ifanye retest ishuke tena. Kwa tunategemea kuona kitu kama hichi kwenye hii pair ya GBP Audi. Ni kitu kama hicho ambacho tunategemea kukiona hapo mbeleni, the future. Sawa. Baada ya kumark hivyo tutakwenda kwenye time frame ya chini ambayo ni 4 hours time frame. Na katika 4 hours time frame nitaweka chart yangu safi bila kupoteza muda. Tunaona hii chart hapa, hii price ilikuwa na movement nzuri kama tunavyoona hapo kwamba mwanzo kabisa tulikuwa tuna hii uptrend hapa na tulikuwa tuna hii uptrend hapa, lakini ilivunjwa. Ilivunjwa. Na kwa nini ilikuwa uptrend? Kwa sababu market ilikuwa inatengeneza highs, higher highs na higher lows, higher highs, higher low, higher high, higher low, lakini hapa ikashindwa kuvunja hii previous higher high, ukawa na two highs hapa, ina maana kulikuwa na double top. Sawa. Kwa tunajua kabisa tukiona pattern ya double top, market inakwenda kuchange structure kutoka mwelekeo wake wa juu na kwenda kwenye downtrend, na ndivyo kitu hiki kilivyotokea. Price ikabadilika mwelekeo kwenda mwelekeo wake wa chini, ikaja kukusanya orders kwenye maeneo ya order block hapa. Naona market ikaendelea kutengeneza lower lows to lower high, hapa tena lower low. Naona market hapa tena imekuja kuweka lower high. Vipi tunaenda kuapply hizi strong tools? Ni simple sana, ni rahisi sana. Moja, tutaanza kuchora trend line. Sawa, kwa kuunganisha highs, zile highs zote zile swings highs na swings low, lakini tutaziunganisha kupitia kwenye wick ama tails za candle kama unavyoona hapa mimi nafanya hivyo. Sawa, hivyo ndio njia sahihi ya kuchora trend line zako. Kwa baada ya kuchora trend line ya juu tutaweka na hii trend line hapa ya chini. Hizi wanaita support and resistance trend line.
Kwa baada ya kuweka hizi trend line, nini kinafuata? Kinachofuata hapa tutakwenda kuchora Fibonacci retracement. Hii Fibonacci itakwenda kutusaidia sisi kujua hizi pullback ambazo zinatokea sokoni zitaishia wapi. Kwa Fibonacci retracement itakwenda kutusaidia kugundua mwisho wa pullback, na pia itatusaidia kupata entries, sawa? Tutajua sehemu gani ya kuweka entries zetu. Kwa hiyo tutachora Fibonacci kuanzia kwenye ile swing high mpaka kwenye hii lower low, sawa? Kutoka kwenye ile lower high mpaka kwenye low. Na hapa tunaona market imekuja kufanya reversal kwenye Fibonacci ya 0.618 ambayo hii tunasema ni level fib ambayo iko na nguvu sana. Kwa hiyo tunaona market baada ya kutap hiyo level ikaja kutengeneza hii candlestick pattern hapa ambayo tunaita ni doji candlestick pattern. Ngoja ni zoom ili tupate kujua. Okay, ile pale doji candlestick pattern, na tunajua tukiona candlestick patterns na namna hiyo ni ishara ya kuwa market inakwenda kuchange, kubadilisha mwelekeo. Kwa kama hapa tulikuwa tupo kwenye hizi minor pullbacks ambayo ilikuwa iko kwenye uptrend, tunajua sasa tunakwenda kuchukua major pullback ambayo ni downtrend. Hivyo ndo jinsi ya kutumia muunganiko wa hizo tools mbili ambayo ni Fibonacci pamoja na trend lines. Baada ya kutazama video hii, tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Grippips. Pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tukiwa na release video zetu mpya. Usisahau kushare na kucomment. Asante.